Natoka kaunti ya Homa Bay tunaelekea kaunti ya Kakamega kukujuza mbinu za kienyeji za kuhakikisha utoshelezo wa gesi ya oksijeni kwenye timbo za migodi kwa kupepea matawi zimeambulia patupu na kusababisha kifo cha mwanaume wa umri wa miaka 38 katika eneo la Goldmine alipokuwa akiendeleza shughuli za kuchimba dhahabu. Mwandishi wetu Mulindi Kare ana taarifa hiyo. Ilikuwa ni siku ya kawaida kwa Kipton Hachina wa umri wa miaka 38 katika migodi ya Goldmine, lakini mambo yakamwendea sege mnege aliposhuka ndani ya timbo la zaidi ya futi 35 kwa lengo la kuchimba dhahabu. Kwa bahati mbaya hakukuwa na hewa ya oksijeni ya kutosha kumpa fursa ya kuishi tena. Alikuwa ameenda kuchimba nini ya fedha na kifunia mwenyewe. Achali mempata huko, nilikuwa nimeingia kwa nyumba kutoka chuo kali kidogo dakika 10 nasikia simu ananipikia. Mtoto amesha enda zake. Sasa niko na usuni sana. Imekuwa mwendo wa saa 6 nikiwa nyumbani. Tukapata simu mahali anafanya kibarua ba Goldmine. Ameangukiwa na mchanga. Na wakati tumefikia hapo tumekuta ametolewa ndani ya shimo. Ako nje. Aligekwa shimo kwa kukosa hewa. Imeleta maafa yake. Kulingana na mwenyekiti anayesimamia uchimbaji dhahabu eneo hilo Timothy Mukoshi, anasema kuwa mwenda zake Kipton Hachina alifariki kutokana na kukosa hewa ndani ya shimo hilo baada ya umeme kupotea na kusababisha mashine aliyokuwa nayo kufeli kufanya kazi. Hiyo shimo vililikuwa imefungwa. Alafu wakaifungua. Ilitaka ipewe muda ndiposa wapeleke pipe ndani. Haikupewa muda ili ipumue. Na saa hizi chenye kinatendeka iwe kwa shimo yote ya mine kwa sababu kuna mvua na pia kuna ugonjwa COVID-19. Tunahimiza tu kazi yenye ilikuwa ifanyike ni kazi ya juu, iwe shimo kama ni shimo iwe ina pump tu maji peke yake, kwa sababu tukiacha maji kikuja kwa shimo juu pia italeta madhara. Aidha mwenyekiti huyo ameshangazwa na kisa hicho na kukariri kuwa uchimbaji dhahabu ulikuwa umesimamishwa kutokana na virusi vya corona na mvua kubwa inaendelea kunyesha, huku akisema kwamba mwenda zake alikuwa akitafuta fedha za kujikimu kimaisha. Hata hivyo wenyeji wa eneo hilo hasa kina mama na vijana wanaitaka serikali kuwaletea vifaa maalum vya kuwasaidia kuchimba bidhaa hiyo muhimu, kwani kufikia sasa zaidi ya watu watatu wameaga dunia katika shimo hilo. Wasisema ati sasa ati mining imekuwa na hatari, hapana. Hii accident ni kawaida na Mungu ndiye amepanga. Kwa hivyo sisi tunaomba kama ni serikali iko inatusaidia, mtusaidie mtuletee vifaa za ambazo zinaweza tufanye tu update nini yetu hii mining ikue juu, kwa sababu hatuna nini, technology ndio iko chini. Tumepata ametolewa na tukapata kuulizia shida huenda ilitokea wapi ama ilikuwa nini, na tukaeleza na yule alikuwa karibu na yeye. Alikosa oxygen kule ndani. Lakini kazi nyingine ya mining yoyote ile ya kuchimba kwa shimo ndani ya shaft yote imefungwa. Mulindi Kerry, TV 47, Kakamega.